Jina naitwa Manzi wa Kibera na nimepata new catch. Huyu sasa ndio nimechagua 2024 and I hope mtampenda na mumkaribishe pia. Nimeridhika. Jina. Babe, suambie jina. Daniel Njau. Daniel Njau. Yes. Yeah. Umeridhika na mimi ama ujaridhika na mimi? Nimeridhika baby boy. Una hakika vile roho yangu? Yes baby boy. Nafikiri maisha ni yetu na wewe kutoka leo. Mungu mwenyewe atamua. Inabamba mtu wangu. Wambo. Mbona wazee huu ni wa pili sasa? Kwa nini? Angalia mbele kidogo. Niko na damu ya wazee labda. Sila, babe, sinajua kwa handle. Mimi najua kwa handle wazee. Wazae ndio zangu na dunda hapo kwa wazae. Hiyo ni sure bet. Tuhakiane ndio kiokoa jeu tunapenda. Ne.